Oya mwamba. Ambie. Mwanangu kuna dumu moja nilikuwa namfukuzia hapo, mwanangu kapotea, yani kama movie vile. Wewe acha tu. Uko wapi basi, bado uko pale pale? Basi fresh, mimi nageuza sawa? Chapo tu. Laiza. Kwa mwanangu anaangalia tu. Ndio kujipata kwenye mzee wangu. Bora kuja ghafla mwanangu. Sio poa. Kuonyesha mazingira hapa mwanangu. Kuna watu wamebarikiwa sio poa. Mazingira gani haya mwanangu? Kuna watu wamebarikiwa sio poa. Njoo uone sasa hapa hivyo kuna watoto sio poa. Toka lini wewe na watoto wapi na? Sio poa, watu wananyashi sio poa. Njoo uone. Asojaze sasa mwanangu, vipi tena na wewe? Unaona zingua mwanangu, pisi iko wapi? Pisi ni njia kwa Mpapule mwanangu, kwa mzee Mpapule pale mwanangu. Unajua kama siamini. Yaani unajua nimepiga picha. Wapi sasa ona? Nimempiga kabisa ujue. Nani? Kwa kuna demu nimekutana naye nimempiga picha kabisa, nashangaa naona tu eneo. Mwacha kuniaisha na uje kuniaisha masuala ya ajabu. Demu gani? Demu yuko hapa anaonyesha barabara. Hiyo si barabara ya pale kwa Mwenda Pole, Maula anaonyesha barabara ya Mwenda Pole 100 nini? Mbona kama sio kweli? Kama najingua. Sema nini? Ngoja mimi nikuonyeshe pisi yangu kali. Kuna pisi wewe nachategemea Instagram, ngoja nikuone. Afu kuna mtu anagonga mlango. Ulifunga mlango? Mambo mengi ndani. Amfungulie basi. Wewe. Ndio ni mimi, unahusika au? Unahusika. Ngoja nije.
heshimu mkubwa na mdogo. Siku nyingine usirudie kumpiga mtu picha bila ruhusa yake. Odi. Jamaa sijui kachanganyikiwa huyu. Chao yake itakuwa bani zake. Mbona tumbuana? Shikamoo dada. Habari za nyumbani? Nzuri. Uzima upo? Upo, sijui. Sisi tuna tatizo kidogo. Tatizo gani tena? Hivi huyu ndugu yako namuelewa kweli siku hizi? Nani? D? Ndio D. Kiukweli D simuelewi hata mimi. Maana alitoka nyumbani anakimbia. Sijui atakuwa na tatizo gani. Anakimbia? Ya, alitoka anakimbia nyumbani. Yaani yeye anakimbia tu bila tatizo, ujui. From nowhere tu akimbia bila sababu. Ndio, alitoka nyumbani anakimbia. Basi. Ujui kuhusu mimi hapa nimefahamisha, nilikuwa nataka nikuulize kama unajua kuhusu yeye, maana sisi simuelewi kwa kweli. Basi kama ujui, ngoja niwahi kwa nyumbani nikampikia hata nitatoka sokoni. Sawa, hata mimi mwenyewe naelekea hapo juu, nikitoka huko juu nafikiri nitapita hapo nyumbani. Okay, poa, haina shida. Sawa, ngoja nifike hapo. Karibu. Samahani dada, wewe ndo tuko na chat katika mtandao wa Instagram? Ndio, ndo mimi. Sivyokuwa nayo au sifai? Hapana, sina maana hiyo. Ila unaweza kaniambia kwani tuko maeneo haya? Ndio. Nihitaji tu wapenzi kama hautojali. Kiufupi nakupenda. Kiukweli naogopa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye simfahamu wala sijui historia yake kiufupi. Labda kama unaweza kunipa historia yako kiufupi. Kwani tupotezee muda swala kama hilo? Nikubalie kwanza hili. Hayo mengine yatafuata hapo baadaye. Na mimi jibu lako nitakwambia baadaye. Nilikuwa na surprise yako. Naomba tutoke. Kabla sijakutana na wewe nilikuwa na appointment nyingine. Kwa leo haitowezekana. Niaje? Fresh. Sana. Sawa. Ili kaka, ratibu. Good. Safi. Good. Huyu kalala huyu hivi kijua kimeshtaki.
Alafu ni mpya hapa kijiweni. Bwana. Nyingi aje hapa ndo maana eti. Sijawahi kumuona hapa unajua. Sema ni wanangu ile dela mchina wangu nimekupa wangu kazingua maana. Nishakwambia huyu ni mtoto wa mama. Hawezi akafanya maamuzi yake mwenyewe binafsi mpaka ampigie simu mama. Wewe ndio hivyo. Sema ni mama wangu tuachane na sasa. Mama wangu nimewafuata nyeka sera zangu hapa nini niambie. Sishifanye nimekuta mwanangu. Kuna dem fulani anatumia kwenye mtandao wa Instagram. Kaniomba appointment mwanangu. Appointment kaniambia kwamba ananipenda mwanangu. Mwanangu anacheka na yeye. Kwa unasema anacheka. Dem mwanangu kaniambia kwamba ananielewa lakini mimi nimemkataa. Sijui story yake labda kaona mkubaliaje. Sasa mwanangu mnacheka nini? Simefly wewe kama ndugu yangu, Serious kweli serious. Yeah. Kisi ya Instagram. Sasa. Sasa nikwambie sawa. Yanafaa. Ni mzuri. Mzuri. Sasa nisikize sawa. Wewe sema ishi naye. Iga, telekeza. Kama vipi unaona anafaa na kufaa na wewe, labda umemuelewa vizuri, piga ishi naye. Hivyo kiafsa. Laki huyu na yeye anakazana na watu ambao waeleweki, mabinti hawaeleweki wengine wale. Umepata pisi ya kwenda. Ishi umo. Mtu umfahamu, yani mimi simfahamu, yani sijui naye. Nimekutana tu Instagram na kaniomba appointment naye. Wewe masuala kumfahamu utamfahamu tu, kuna shida gani? Asiwezi. Wewe sasa hivi tunaelewana mamshangazi. Mshangazi sasa hivi. Unafeli pakubwa ndugu yangu. Mimi siwezi, unasikia mwanangu la mimi siwezi kutembea na mtu. Hivi mwanangu je, mwanangu unasikia huko kamili mwanangu. Mimi siwezi kubishana na nyie sana, sawa? Kwanza hapa bodi aende kwa bosi. Mimi nadhani kesho nitaingia kazini. Leo nilipata ajali ya mkono. Kwa mimi siwezi kuhangaika hivi. Sasa sikiza nikwambie. Mwanangu mimi kesho nakuja na haina noma. Wewe ishi naye. Mimi siwezi mwanangu. Ishi naye wewe, mimi nakwambia wazi. Utakao usumbuka siku na Mariam yule unamtumia SMS ajibu SMS zako wewe kama nani? Achana na Mariam. Hebu ngoja kwanza mimi. Sasa mpendo unayempenda mwanangu. Yaani mimi nitakushauri. Yaani mpendo yule anayekupenda wewe. Sawa? Rose, yes, there is a document nimesend hapo kwa Gmail. Can you confirm it please kama imefika? Yes, sir. Ni document nasema ni report ya Tujenge. Can you confirm it please kama imefika? that report or to report. Have you seen it? Yes. Okay, there is something nataka nikuonyeshe. Do you have to let me just Salama zako hapo. Habari za kazi? Salama. Sorry, ladies. Can I see your boss? What appointment do you have with him? I've talked to him about work. Okay. And what did he tell you about it? Okay. Where is it now? Let me see it maybe. There's no problem. There's no problem. You can just leave it then. There's no problem. Everything will be okay. Thank you. Sam. Okay, can you open it? Baba. Umenipigia simu ndo maana kwa naitaka. Kweli kaka, nilikuwa na matatizo hapa yananisumbua. Na nilikuwa nahitaji tukuje nyumbani tuongee zaidi, maana na matatizo fulani hapa yananichanganya sana. Sasa hivi ama? Sasa hivi. Okay, sawa. Basi ngoja nikitokea hapa nitapita kwa nyumbani. Nahitaji ushauri wako sana kaka, na bomba usiku. Haina shida. Mbona utanzia chakula ndani ujala?
Di mdogo wangu. Una tatizo gani Di? Di? Daradi. Nisamehe. Di, una shida gani? Daradi ana shida gani huyu? Yaani kama unavyomuona, mimi mwenyewe sielewi. Di, una shida gani? Shida nini? Shida nini Di? Una matatizo gani mdogo wangu? Daradi, ninaona ishakuwa tatizo kubwa sana. Unaonaje kama tukimpeleka hospitali? Maana hapa hii tatizo imekuwa kubwa sana. Itakuwa jambo la maana, inabidi tumpeleke hospitalini. Naomba uende naye ndani akabadilisha mavazi na mimi nikachange ende na hospitalini. Sawa. Di. Di. Wadi. Unafika waje. Nenda basi ndani nikachange. Wadadi. Abe! Bibi, twende basi. Sawa, tangulieni nakuja, nipo namalizia kuvaa. Sawa. Wadi. Wadi, kuwa na imani utapona mama. Di, kaamka Di. Asante Yesu. Di. Di, mtoto gani? Wapi hapa tena? Hospitalini Di. Hospitali hapa. Hospitali? Ndio.
tatizo gani? Mbona sikuelewi mwanangu? Mimi nilikuwa nimepata tatizo mimi. Ndio. Mgonjwa. Jamani, si nimewaambia msimsumbue mgonjwa. Mbona tena mmemwamsha? Utakamka mwenyewe hapa ndo tupo. Nimewaambia msimsumbue mgonjwa. Mwacheni apumzike. Shida ni nini tena? Vipi, uko sawa? Unajisikiaje? Mimi niko sawa. Uko sawa? Uko sawa? Mbona huyu mgonjwa wenu anaonekana hana tatizo lolote? Ni mzima kabisa. Hana shida yoyote, haumwi chochote, hana joto, mapigo yake ya moyo yanaenda vizuri. Ni mzima. Yaani daktari ni mzima kivipi yani? Mbona sielewi? Yaani hana ugonjwa wowote kabisa, ni mzima. Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani. Ni mzima kabisa, hana ugonjwa wowote. Ni mzima, haumwi chochote. Yaani namaanisha kwamba haumwi chochote, ni mzima. Kwa hiyo mnaruhusiwa tu kwenda nyumbani. Ni wewe mzima de? Eti mdogo wangu unajisikiaje? Bisa, tunaenda nyumbani. Unajisikia uko vizuri tu? Twende nyumbani. Mwanangu, kula taratibu mwanangu, kula taratibu. Unajua uko na njaa sana. Hivi kilikutokea nini kwanza? Mimi ninachoshukuru mwanangu, wewe ni mwanangu sana. Ile kaza 90 moja kwa kuamini kwamba wale masela wengine ni masela maji ya kwendo. Yangu ile. Kwa hakika mwanangu. Wewe rafiki yangu akufa kujipa. Sema mwanangu, unajua ni nilikutana na yule dem. Yule dem amekwambia chat na Instagram hivi nilikuonesha? Nilikutana naye mwanangu, sini mtoto sini peace mwanangu. Acha. Masa hivi siamini kwenye mapenzi kabisa. Au sio wewe umekukuta nini? Umekukuta nini? Mimi nilikukuta na jambo mimi Masa. Au sio? Masa kwenye mapenzi nikute nini sasa? Sema nini? Mimi nilimkataa yule dem akisiani. Ndio sana mkataa kwa msingi. Sasa demu hujui historia yake, labda background yake. Sasa demu namkubali yake. Sasa ni mlokole kabisa safi. Wapi ulokole wapi? Kama mwanangu waga utoi jicho ila uko umecheza. Mimi sikupita katika sehemu umecheza. Ni hapo sasa kwenye kumkataa. Sasa anapiga. Yalo. Kaka. Umeshafika nyumbani? Nipo kwa dia hapa hivi. Sawa basi nakuja sasa hivi. Sawa. Odi mwanangu. Nishaitwa na kaka hapa. Kuna issue nataka nikaongelea mimi. Au mwanzo ndo nataka upepee sasa urudi chuo uongo. Nipepee wapi wewe? Tulia hapo. Tuliza komwe. Kula wali mwanangu. Acha kama hizo wewe tu wali. Mgonjwa. Alio mali safi. Yes, right? Ninapenda mazingira. Wow. Na imani utapenda zaidi. Sababu online kila kitu tunakuja. Yeah. Mimi ndio hitaji langu la mwana kutajika wakati wangu matuko hapa. Yes, man. Najivunia kuwa na wewe. Nafanya vitendo zaidi ya maneno tu. Furahi zaidi. Wow.
Kweli? Yeah. Mimi naenda hitaji langu la moyo kuhitaji kwa wakati wangu na tuko hapa. Nikwambie kitu. Yes, ma'am. Najivunia kuwa na wewe. Kufanya vitendo zaidi ya maneno tu. Furahi zaidi. Bro. Bro, umefika zamani eti? Bro. Bro. Vipi tena? Una mawazo, shida nini? Na kawaida tu. Kawaida hapo kwenye mawazo. Si nikwambia muda ule mimi natoka kula ofisini, ndio tunaongea kwenye simu. Stress hapa mdogo, unajua tena maisha. Niambie. Safi. Ndio kusikiliza. Nimekaa sana hapa. Yeah bro. Kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi nimekutana na mwanamke kwenye mtandao wa Instagram. Nilikuwa na chat naye, akaniomba appointment. Na akaniambia ananipenda, lakini mimi sijamkubali. Nakutana naye mara moja. Yeah. Na akakwambia anakupenda. Ndio. Umeshajaribu kufanya uchunguzi kuhusu mwanamke? Kweli sijafanya uchunguzi wote. Kama nilivyokuambia, nimekutana naye kwenye mtandao tu wa Instagram. Na zanaki hivyo. Je, maybe labda kuna marafiki zake wote ambao unawajua? Sisi marafiki kweli hapana. Maana kwa mimi hamna binadamu ambaye anaweza akawa hana marafiki. Hata kama akiwa hana marafiki lazima atakuwa na rafiki. Wewe fanya juu chini ujue rafiki yake yoyote ile ambaye anaweza kukupa background yake, kama atashindwa kukwambia jinsi ya maisha yake yanavyo. Na ninachoshukuru sana umekumbuka mimi kaka. Ndio, nishikishe swala. Lakini ningependa sana nikutane naye. Kuhusu swala la kukutana naye, nitafanya juu chini kukutana naye ili mambo yaweze kukaa sawa. Yeah. Fanya hivyo. Alafu pia mjomba, nipike simu anakuja. Mjomba amekuja? Anakuja. Kwa hiyo atakuwa yuko nje. So, niende nikamchukue. Sawa, nikachelewa hapa akafika hapo. Mambo mengi. So, unajua ndo mama tulibaki naye. Sawa, ina shida. Kwa kaka ndo naondoka. Yeah, acha nimwahi, unajua. Ndo mama. Sawa, si tuko bana hapo tumepoa.
Sister, mimi natoka. Nataka ningajaribu kujiweka sawa. Sawa, wewe kurudi kula chakula cha mchana. Nishikie na gasi maana sitopenda usumbufu kabisa. Okay, kwa vipi unaondoka na pikipiki? Hivyo hapo nimeipaki. Sawa, makini uko njiani. Halo? Dada hapa naongea. Naomba uje hapa nyumbani mara moja na shida na wewe. Karibu, pita pako wazi. Maria, umeniita, nimesikia wito wako. Ndio, nimekuita. Hivi bravo, unafahamu kama mimi ni dada yako, si ndio? Sahi kabisa ni dada yangu. Kwani kuna tatizo lolote? Juzi nilikaa kimya ili tumpeleke hospitalini. Ninashukuru ile jambo lilienda sawa bila tatizo lolote. Ni kweli tulimpeleka hospitali, alikuwa anaumwa. Lakini wewe unasema hayo yote? Bravo. Siku ile nilikuuliza kuhusu D, lakini hukunipa majibu yaliyojitosheleza. Kwa mara nyingine nakuuliza, kati yako wewe na D kuna nini kinaendelea? Dada Mariam, kwani una wasiwasi na mimi? Wasiwasi ni lazima, kwa sababu D ni ndugu yangu. Na isitoshe tatizo lilianzia kwenu. D alitoka kwenu anakimbia, na siku ile ulipofika tu hapa, alivyokuona tu akaanza kupiga kelele. Unataka nisiwe na wasiwasi na ndugu yangu, si ndio? Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na D? Dada Mariam, mimi kama nilivyokuambia, alitoka nyumbani anakimbia. Na ndio kweli naofahamu. Isitoshe, wewe ni dada yangu na D ni rafiki yangu mkubwa sana. Kama ningekuwa najua kitu chochote kuhusu D, mbona mimi ningekuambia? Mimi sijui kitu chochote zaidi ya D kuwa nakumbuka hapa anaumwa. Hivyo tu mimi ninachojua kuhusu D, lakini nashangaa unakuwa na wasiwasi na mimi. Kumbuka, dunia ni kijiji. Kila kitu kitakuwa hadharani na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nilikuitia hilo, tunaweza kuendelea na shughuli zako. Sawa. Hii muda. Natakuwa huko kijioni. Sawa, mimi naenda. Toka muda gani uko hapa mwanangu? Yaani muda si mrefu kidogo. Sikuwa na mawazo tu. Naambia kaka. Mawazo yapi tena? Mimi nimekuja kuchukua namba bana. Tuliongea kuhusu namba. Kumbe ulikuwa serious. Sasa mimi kwenye swala kama hilo mimi nachukua serious kweli. Swala namba. Sema nini, tuachane na hayo. Unajua nini kaka? Niambie. Mnasikia vile dunia inataka kudili na mimi tu basi. Hivi mbona kama siku hiyo inamaanisha nini? Leo nilikuwa nimeenda pale kwa Odi. Dada Mariam alikuwa ameniita pale kwa Odi. Kaniambia kwamba ni kuumwa kwa Odi kila kitu mwanangu, yani mimi ninahusika. Hapo ambacho sio kweli. Nimejaribu kumuelezea lakini hanielewi yani. Sasa unaona vitu vidogo kama hivyo vinakupa stress sana.
ongea na dadi vizuri, sawa? Kama msipoelewana na dadi, nenda kaongea na dadi mwenyewe. Ataongea na dada yake. Wenda mambo yatakuwa sawa, ataelewana. Kweli mwanangu. Nilikuwa sijaliwaza hilo unajua. Kwa hiyo nikienda kuongea na dini ni kila kitu kwa safi, yani kila kitu mwazi. Ndio hivyo mwanangu. Ukiongea na didi, ataongea na dada yake, wataelewana vizuri kabisa. Hakika mwanangu. Vipi sasa? Sana mwanetu. Sema nini? Leo umezingua sana mshikaji wangu leo. Nimezingua nini mwanangu? Wakati kila kitu nimekuambia, yani sijakuficha chochote. Kwani nimezingua nini? Msosi. Msosi? Wewe jamaa. Msosi wapi mwanangu? Sasa mshikaji wangu, hapo ndoga tu unafeli. Wewe mndani leo ulambi kitu mwanangu. Sema nini, labda nikusindikize tu, lakini mndani hamna msosi. Hapo hivyo uzungumzia msosi. Nimekumbusha sana kuhusu Mariamu unajua. Wewe unakazana kuomba msamaha. Na kati hapa mtaani kuna mafiskali wengi tu. Hivi unafeli wapi? Achana hayo mwanangu. Mimi nitaforce sema nini? Nitaforce niende kwa Mariamu nikamwombe msamaha. Unaelewa tena? Bado tu. Mwanangu nitaforce nikamwombe msamaha. Mapenzi hayalazimishwi siku hizi bana. Alifeli sana mshikaji wangu. Wanaume hatupo hivyo. Kwa hiyo vipi sasa? Sasa kwenye msosi sasa. Msosi wapi? Si ndani au? Wewe. Hamna msosi humo ndani. Yaani humo ndani hapa ingiliki. Wewe kama leo unanikazia. Wewe kama nakusindikiza fresh. Au sio? Hakika humo ndani hapa ingiliki unajua. Ushikaje huko hivyo. Mambo yanabadilika. Leo unaweza ukaja na mimi hata kwangu pale ukafanya safi ukala. Wewe acha mambo yako ya msosi. Mimi mwenyewe nimetoka asubuhi, nimetoka kinadii kule sijafanya chochote humo ndani. Hamna maajabu. Sasa unajua nini? Twende huko ndani kanielezea kama somo ya msosi kwa ndani wapi humo hapa ingiliki leo. Wewe kama nini mimi nakusindikiza fresh lakini humo ndani hapa ingiliki. Mwanangu hujafanya fair bana. Leo mimi ninakuja leo unaanza kuniambia kwamba unanisindikiza. Wewe twende bana, hapa ingiliki humo ndani. Kama nakusindikiza fresh lakini humo ndani mwanangu leo umenisindikiza sana. Sio kawaida yako. Nataka kutangaza nini kama sipajani. Wewe ndio kwenda kutangaza. Utakuja tu kwangu. Hapo lazima niwaambie kama sera unazingua sana. Wapi na wewe acha mambo yako. Sasa kwa nini waga hapo hivi sometimes unakuwa na fail sana. Fail wapi? Ndio nikutoka. Mkongo. Dada, uko na wewe mkongo? Niko na mkongo. Kama kawa tu. Kindalo. Akikofia safi kabisa. Hiki ni wapi sasa? Simetoka kwa huyo msela nene amenipausha hata masuala ya msosi hamna, anazungua sana. Siku hizi mshikaji yule anafeli. Eti mwanangu anakuja kwenye msosi. Ndani kuna msosi gani? Mimi mwenyewe unaelewa ninaishi tu mwenyewe. Anko ashatembea huko mwanangu. Kaka ndo kama hivyo ndo unaelewa yuko mbali. Nasi. Hapo mshikaji wangu nilipata taarifa zako. Sema mimi nilikuwa nauma mkono nauguza huo mkono, nilipata ajali. Hiyo nisikia. Sema unajua vile masuala vingi kwa kaa smart sana. Mengi. Sema pole sana mwanangu. Nashukuru Mungu sasa hivi nimepona. Okay. Hata usiwaze kuhusu hiyo. Sio mwanetu leo kazingua sana huyo. Maana bana. Masuala ya msosi hapa leo kanipausha, nimekuja ndo hivyo. Mimi ananiwaache tu hapo mwenyewe nakuuliza. Huyu ana chochote, hawezi akakupa hata msosi, huyu anakupausha tu. Mwanangu wewe nenda tu kwanza ushaniuzi mpaka hapo. Mkongo! Unapata msosi nyumbani. Ushikaje upo hivyo? Lavi tu boga. Fresh, sema ni nataka tuongee kidogo ili nikuelezea kuna masuala fulani naona kwamba hayapo sawa. Walivyoingia ndani. Mwanangu nikikaje. Mama sana hapa umenipa alone. Tena kama kinyonge. Mimi nimekaa alone. Okay. Ya basi.
Dada, samahani. Shikamoo. Mimi dada ni mgeni hapa, nimetokea mkoani kijijini. Wakati natoka kule nilikuwa nawasiliana vizuri tu na mpenzi wangu dada. Nilikuwa nimeahidiana na mpenzi wangu kuja huku ambaye nilikuwa ninakaa naye huko kijijini. Akawa amenitumia nauli nikawa nimekuja. Nilipofika hapo nampigia simu yake ipatikane dada yangu. Mimi huku ni mgeni, sina mwenyeji yoyote dada yangu. Nilikuwa naomba unisaidie dada. Sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye naweza nikaenda kwake nikaishi nikakaa naye. Akanipokea dada yangu. Hapa nilipo sina pa kwenda. Na mwenyeji wangu ndio hivyo simu yake ipokei. Hapatikani kila ninapojaribu kupiga. Nilikuwa naomba unisaidie. Niko chini ya miguu yako dada yangu, nisaidie angalau kwa siku moja tu dada yangu, nakuomba nisaidie. Nisaidie dada yangu. Nisaidie angalau nihifadhi dada yangu. Kwa kesho tu mimi nitaweza kuondoka, nisaidie dada yangu. Nakuomba basi. Nakuomba usipige magoti. Amenipeana. Mimi nitakupa msaada, nitakusaidia. Ulale nyumbani kwa usiku wa leo. Maana pale nyumbani naishi mimi na mdogo wangu tu. Asante sana dada yangu, asante. Mungu akubariki. Asante dada, asante. Asante sana. Kwa hiyo nitakupa msaada ukalale kwa usiku wa leo. Kesho tukiamka tujue nini kitaendelea. Asante dada, Mungu akubariki.